ya Uingereza. Mwesh, wewe ufuatilia ligi ya Uingereza ama wewe tu ni Familia yangu wanafuatilia sana. So huwa mimi nafuatilia vile wanafuatilia. Nyumbani wanashabikia timu gani? Kijana yangu mmoja Korom ni mtu wa Manchester United. Mwingine ni Man City, mwingine ni Liverpool. Mwesh, tungebaki tu hapo kwa Manchester United. Sasa mwingine mbona una ganya Familia Liverpool? Wanakuanga na makesi sana paka mimi nimesema acha ninyamaze. So sasa ile wanaangalia game, mimi kazi yangu ni kukuletea chai na waletea chakula na nanyamaza kwa sababu ile vita inatokanga hapo, sitaki kuingilia. Mwesh.